Halo, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Ikiwa ni siku Mungu ameifanya na Mungu ameibariki, hatuna budi ila kumrudishia shukrani. Leo tuko na mambo kemkem ambayo tutakuwa tunaongelea na ni mambo ambayo lazima tuitilie mkazo, ni mambo ambayo lazima tuifuatilie. Nitakuwa naongelea kuhusu majuto. Mada ya majuto. Mbona watu wengi hujuta katika maisha? Mbona maisha yetu imejawa na majuto? Ndio nitakuwa naangazia siku ya leo. Wananiita Onyango Eri, karibu katika ibada siku ya leo. Unaweza kututembelea, tuko pale katika soko ya Mkuru ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donom. Ingia pale katika chumba namba 245 245, utapata mahali pale. Vile vile pia unaweza kunipigia simu au ni tumia ujumbe nambari ikiwa 0725102528. Turejelee mada. Nilikuwa naongelea kuhusu majuto. Ukiangalia, majuto inaweza kuua mtu. Majuto inasababisha miaka za watu zikue chache sana. Watu wengi sana wameishi maisha ya majuto. Na leo ndakuwa naangalia kwa nini watu wanajuta. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi siwezi kujuta. Hata Mungu mwenyewe alijuta. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura 5 hapo mstari wa 5, Biblia inasema maovu ilizidi sana. Mungu akajuta kumuumba binadamu. Yesu pia akajuta. Wakati ambapo ukisoma kitabu cha Luka kuanzia pale sura 10 mstari wa 13 hadi 16, anataja pale miji. Miji ambazo Yesu alitenda kazi nyingi sana. Miji ambazo Yesu alifanya miujiza. Miji ambayo alifanya huduma mkubwa sana. Tunaongelea kuhusu mji kama Chorazin, kama Bethsaida, kama Kapernaum. Kama we ni mwanafunzi wa Biblia, utajua kwamba Kapernaum ndio mji ambaye Yesu alitenda miujiza nyingi sana. Lakini Yesu pale anajuta. Anasema, laiti ningejua ile kazi nilifanya Chorazin, ile kazi nilifanya Bethsaida, ile kazi nilifanya pale Kapernaum, ningefanya kwa Sidona Tyre, wangeokombolewa. Ile kazi Yesu anaona nimefanya kazi nyingi sana, lakini wale watu wajasaidika. Yesu anajuta. Majuto inaweza kukuua. Tunajua mtu kama Judas Iscariot. Nini ilisababisha kifo chake? Majuto. Baada kumsaliti Yesu, Judas alienda pale, akaenda kwa chumba chake, akaanza kulia, akaanza sasa kuwa na ile majuto. Mbona nimemsaliti mwana wa Mungu? Akaenda pale akajitia kitanzi. Majuto inaweza kukurudisha nyuma. Majuto inaweza kukufanya maisha yako iwe mafupi. Majuto inaweza kukufanya maisha yako iwe mabaya. Lakini watu wengi hawajui kwamba ti majuto ni kitu kibaya. Biblia inasema kitabu cha Methali, mtu mwenye hekima anaona shida na anaitoroka badala kuiongoja imkumbe alafu baadaye akuwe na majuto. Mara nyingi sana watu wanapuuza hii maneno. Vitu ambavyo unafanya sasa hivi zinaweza kuchangia maisha yako ya mbeleni. Maisha yako usoni inaweza kuwa ya huzuni, inaweza kuwa majuto ama inaweza kuwa furaha. Tunajua mtu kama Yakobo. Yakobo anaenda pale, anakutana na Farao. Farao anamuuliza, je, uko na miaka mingapi? Badala kujibu tu swali mboga kama hiyo, aseme mimi niko na umri 130. Anasema kwamba mimi niko na miaka 130. Maisha yangu imekuwa mafupi na imekuwa maovu. Sijaishi miaka nyingi kama za baba zangu. Huu ni mtu ambaye anajuta kwa mabaya ambayo alitenda. Na baadhi ya mabaya ni uongo. Tunajua kwamba Yakobo alikuwa mtu muongo sana. Kwa hivyo unapata zile tabia ambayo unafanya wakati huu, zile vitu ambayo unafanya kwa siri zinaweza kuchangia maisha yako iwe ya majuto. Yale vitu ambayo unafanya kisiri, ujue zinaweza kusababisha ujute katika maisha yako ya baadaye. Wewe unasema kwamba haina shida. Wacha nifanye vitu kama hivi. Wewe pale wakati ambapo niona hata hapa nje unapata mtu anapita pale anavuta sigara tena kwa madharau, kwa maringo pale, baka mwingine anatoa moshi kwa mapua, anaona ni kama amefika. Lakini ile kitu katika pakiti pale imeandikwa inasababisha saratani.
Paketi zingine za sigara zinasema zinamaliza nguvu ya kiume. Wewe sasa wakati ambapo unaitumia unasikia raha, lakini baadaye huko kwa ndoa unapata utoshelezi mke wako kwa ajili ya kitu ambacho ungezuia. Alafu baadaye unaanza kulia, "Oh, niko na shida fulani." Majuto. Mbona tufanye vitu ambavyo zitasababisha tujute? Wewe pale uko kwako, hata uwezi hata kufanya zoezi, auwezi hata kutembea. Kuna watu mimi nawajua maisha yao yote wako tu kwa gari, unachukua. Hata umbali ya kitu kama mita 10, mtu badala afanye zoezi, atembee kidogo, ama ikifika jioni afanye zoezi kidogo, unapata ule mtu mwili unadhoofika, mwili unadhoofika, mtu ananona, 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 inasababisha magonjwa nyingi sana. Alafu baadaye anajuta. Anasema laiti ningejua, ningekuwa nafanya zoezi. Paulo mwenyewe anasema kwa Biblia, zoezi ni ya manufaa. Zoezi ya mwili ni ya manufaa. Wewe pale unaanza kupata magonjwa ya kisukari, saratani na kufuata pale, unapata kuna magonjwa mengine. Kuna magonjwa ambayo ina asua pale Marekani, watu wengi sana wanaathirika nayo, inaitwa obesity. Ile ugonjwa ya kunona, unapata watu watembei, mtu afanye zoezi, alafu baadaye inamsababishia magonjwa, anatumia pesa nyingi sana kujitibu kitu ambacho angeepukana nayo. Kwa hivyo ningependa wewe pale nyumbani, pale kazini, popote pale ulipo, hakikisha kwamba unazuia vitu ambavyo vitasababisha majuto. Wewe pale kuna marafiki ambao wanaweza kuchangia uwe na majuto katika maisha yako. Tunajua Biblia kuna watu ambao mtu kama Ahab. Ahab alidanganya mfalme ambaye ni mtumishi wa Mungu Josaphat aungane naye kwa vita. Na pale kidogo kifo chake toke pale. Kuna watu wako kwa shida kwa ajili ya marafiki ambao wameungana nao. Watu ambao tunatengamana nao. Unapata wewe pengine ujui mtu anafanya nini usiku. Wakati ambapo unatembea naye mchana, mnashikwa mbaroni wote, mnaambiwa nyinyi kitu fulani mlifanya. Wewe mwenyewe haujui lolote kwa ajili ya marafiki wabaya. Kuna watu ambao maisha yao inakuwa mabaya kwa ajili ya vitu ambavyo wanafanya wakati huu. Wewe pale unaambiwa kwamba mke wako ukitaka ati akikupea stress, kuna njia ya kutoa stress. So unapata watu pale wanadanganywa, alafu baadaye wanajuta. Unaambiwa kwamba wewe badala kuenda pale ati kukulwa na stress, wacha nikuonyeshe vile tunamalizaga stress. Unaambiwa panda gari, enda kwa orofa fulani, utapata wanawake wamepangana line, wamepiga foleni kutoka chini baka juu, wale makahaba, enda pale utumie pesa kidogo, alafu utatoa stress. Alafu baadaye pale unapata pengine kuna mmoja pale ako na magonjwa, anakupea ugonjwa, alafu pale kwa kitanda chako cha hospitali unaanza kuwa na majuto kwa ajili ya ushauri ambao ulipata ambaye inakuletea shida. Kuna watu ambao wanapata shida kwa ajili ya majuto. Mahali ambapo uko inaweza kusababisha majuto. Mahali ambapo inafaa ukue mahali inastahili. Kuna mtu ambaye anasema ameokoka lakini anapatikana kwa baa. Unashindwa anaenda kufanya nini kwa baa? Afai kukua mahali pale. Alafu baadaye watu wakimuona pale anasikia haya ya kujitokeza kuhubiri, maana jina yake imeharibika. Hiyo inachangia majuto. Anasema nini linipeleka pale? Kuna watu ambaye maneno mengine wanazungumza masengenyo. Unaongea mtu vibaya, unasengenya mtu, alafu baadaye anakuja anajua. Unaanza sasa ile uhusiano inaharibika. Ule mtu pengine alikuwa ni mtu wa msaada kwako, anakosa kukusaidia. Alafu unapata unaishi maisha ya majuto. Laiti ningejua, singesema mambo kama yale. Tunajua Sauli alikuwa mfalme. Alikuwa mahali pabaya. Sasa najua mfalme anafaa kuwe pale ikulu. Lakini alikuwa pale vitani, katikati ya vita, pale ndipo alipata kifo chake. Ahab, mfalme, badala akuwe pale ikulu, ako pale vitani, pale ndipo alipata vita vyake. Alipata kifo chake. Kwa hivyo nataka nikuambie, lazima uangalie mahali huko.
Kuna marafiki ambao wanaweza kusababisha shida kwa maisha yako. Kuna mahusiano mengine ambayo inaweza kusababisha shida kwa maisha yako. Kuna mahusiano ambayo tunafanya ambayo inaweza kusababisha shida katika maisha yako. Wewe ni mzee. Uko na kazi. Badala kuwekeza pesa yako wakati ambapo wewe ndio sasa unakuwa ni bazenga wa mtaa. Wewe ndio unakuwa pale bazu wa mtaa. Wewe ndio unakuwa soko wa mtaa. Wewe ndio unanunulia watu. Unasema wengine hata wanasema tunarudishia mwili shukrani. Ile pesa yenye anapata mshahara baada ya siku 10 huyu mtu ana hata shilingi. Unapata ametumia mshahara wake vibaya. Alafu wakati wa kustaafu unapata huyu mtu anaishi maisha majuto. Ile pesa niliharibu. Hii pesa ningekeza. Ningekuwa wakati huu naenda kuchukua kodi. Ingekuwa wakati huu naenda kuangalia biashara yangu. Lakini unapata ile wakati ulikuwa unapata mshahara pesa mnono, unaenda pale kuharibu pesa. Wewe ndio sasa unajua kununulia watu. Wewe ndio unajua kutolea watu lock. Wewe ndio unajua ile mambo ati wewe ndio sponsor sasa. Uko na wasichana, unalipia msichana mkuru kwa jenga nyumba, uko na msichana mwingine dono. Uko na msichana mwingine vumilia. Uko na msichana mwingine unalipia nyumba, hii pesa yote wakati ambao umestaafu unaanza sasa ku regret. Unaanza kuangalia nyuma, niliharibu pesa, inachangia majuto. Unaweza kujuta wakati ambapo hujatumia nafasi vizuri. Kuna wazee tunajua wakati ambapo walikuwa wanafanya kazi walikuwa wale watu ambao ni kusema mitaani. Alafu mtu akishastaafu baada mwaka wa kwanza hivi unaanza kupata hata kuwa nakunywa pombe, lakini unasikia sasa yeye ndiye anapatikana pale kwa chief, yeye ndio mlevi chakari. Unafikiria nini inasababisha watu wao wakunywe? Majuto. Mtu anakumbuka, ningejua ningeenda ninunue shamba. Nilikuwa naona shamba ina shamba ya pengine pale Utawale ilikuwa inanunuliwa sijui 50,000. Hiyo wakati aulipuuza. Sasa ndo zinakuja zinakugonga. Uliambiwa kuna shamba Kamulu, ukapuuza, ndio inakugonga sasa. Ningejua ningenunua ile shamba. Ningejua ningefanya kitu fulani. Ningejua ningepeleka mtoto asome kitu fulani. Ningejua ningeongeza kitu fulani. Sasa zile majuto ndo zinakufika. Ndio maana unapata mtu akistaafu wazee wengi sana. Akimaliza miaka 5 na sikule mzee amekufa. Nini inachangia majuto? Majuto inasababisha magonjwa nyingi sana. Kwa hivyo ni vyema sana ujue kuepuka majuto. Kuna kitu ambacho pia watu wanakuwa nao majuto. Kukosa kufundisha watoto wetu. Kukosa kuwapa nidhamu. Kukosa kuwarekebisha watoto wetu. Asua watoto wachungaji. Mchungaji ako mstari wa mbele kurekebisha watoto wengine. Lakini unapata watoto wake ana nafasi ya kuwapea nidhamu. Unapata watoto wachungaji wako hawana nidhamu. Ni watoto wengi wao wanajulikana watoto wa tabia mbaya. Watoto wachungaji. Maana wanakosa kuwapa nidhamu. Alafu baadaye mtoto anakuwa amegeuka, anakuwa kitu kingine. Unaanza kusema, "Oh, light ningejua, ningemweka laini." Najua hivi majuzi pale katika maeneo ya Kayole, kuna mwizi sugu ambaye aliuliwa. Mama yake akasema, "Huyu kijana alinishinda kitambo. Mmefanya vizuri hata kumuua. Huyu kijana alinishinda." Kwa nini? Huyo mzazi sasa ako na majuto kwa ajili ya kukosa kumpea mtoto wake nidhamu. Kwa hivyo mzazi, wakati ambapo unasema kadadi na kamami, ujue huyo mtoto atakuletea shida. Tumejua watoto ambao wameletewa wazazi wao shida kwa ajili ya mzazi hayuko tayari kumpa mtoto nidhamu. Nataka tuende kwa maandiko ndio ujue Biblia inasema vipi kuhusu nidhamu. Nataka tuende pale ujue Biblia inasema mambo yapi kuhusu nidhamu. Ha. Nataka tuende katika kitabu cha Methali kuanzia sura 22 mstari ukiwa ni ule wa 6. Nitasoma hapa mistari miwili. Biblia inasema, "Teach children how they should live and they will remember it all their lives." Wafundishe watoto jinsi ya kuishi na watakumbuka maisha yao yote. Wakati ambapo hauna wakati na watoto wako, ujue dunia ndio itawafundisha.
Wakati ambapo uko tayari kufundisha watoto, ujue dunia itafundisha watoto. Angalia madrasa, viboko zinawaka, zinawaka. Lakini nyumba za Wakristo watoto hawachapwi. Nyumba ya watoto ya Wakristo ndio wanakuwa wabaya. Hata hao ndio wengi wao siku hizi unapata mtoto wezi ni watoto wa Kristo. Unapata watoto wameharibika maana familia za Wakristo haziko tayari kupea watoto nidhamu. Ningependa usikie Biblia inasema namna gani kuhusu ya watoto na nidhamu. Biblia inasema children just naturally. Nasoma mstari wa 15. Biblia inasema children just naturally do silly careless things, but good spanking will teach them how to behave. Biblia inasema watoto wanafanya vitu za ujinga. Watoto wanafanya vitu za ujinga, lakini kiboko itawarekebisha. Wakati ambapo atupei watoto viboko, ujue hatutawasaidia na mwishowe tutakuwa na majuto. Biblia inasema wazi turekebishe watoto. Biblia inasema wazi tupe watoto nidhamu. Biblia inasema watoto tuwarekebishe. Kupenda mtoto ni kumpea nidhamu. Kupenda mtoto si kumbembeleza kadadi na kamami. Mtoto anafaa arekebishwe na viboko. Biblia inasema mtoto anafanya vitu za kiupuzi, lakini kiboko itamrekebisha. Wakati ambapo mzazi hauko tayari kurekebisha mtoto, ujue mtoto atakuletea majuto. Huyu mtoto atakufanya uanze kusema light ningejua, huyu mtoto ningemfanyia kitu fulani. Lakini wazazi tumejieka kwamba sisi tunapenda watoto sana. Maana mtoto nilimuita baada baba yangu, huyu mtoto nilimuita baada mama yangu. Kwa hivyo mtoto aguzwi. Lakini tukiangalia pale madrasa, watoto wanachapwa kila siku. Watoto wanachapwa viboko. Lakini unasikia ndio Mkristo anasimama anasema watoto hata shule wasichapwe. Watoto wasichapwe hata shule. Watoto wasichapwe, wachapwe nyumbani, wachapwe shuleni. Alafu unapata mtoto baadaye anakuwa pale ndiye anakuwa anakuletea kijana, anakuletea mwanaume mwingine anakuambia huyu ni bwanangu. Ushoga. Wengine hata unapata ni mabasha. Msichana anakuja pale anakuambia huyu ni mume wangu. Wanakuwa lesbian. Maana hawakufundishwa. Biblia inasema fundisha mtoto. Fundisha mtoto jinsi ya kuishi na atakumbuka maisha yake. Wakati ambapo haufanyi kulingana maandiko, ujue utaleta majuto katika maisha yako. Kuna majuto inatokea katika maisha yetu maana atumuulizi Bwana. Daudi ni mtu ambaye alishinda vita vyake vyote. Hakuna vita Daudi alipoteza. Maana Daudi aliuliza Mungu. Wakati ambapo unauliza Mungu, hautakuwa na majuto. Wakati ambapo unauliza mashauri kutoka kwa Mungu, ujue maisha yako haitakuwa na majuto. Wakati ambapo unamkimbilia Mungu, ujue hautakuwa na majuto. Biblia inasema hivi. Daudi anaenda kwa vita. Anauliza Mungu, je, niende pale nipigane na Wafilisti? Mungu anamwambia usipigane. Usipigane na watu. Anatulia. Saa zingine Mungu anamwambia nenda upigane nitakupa ushindi. Na Mungu anampa ushindi. Maana aliuliza Bwana. Wakati ambapo unauliza Mungu hautakuwa na majuto. Kwa ndoa, nilikuwa nafuatilia utafiti fulani pale Marekani. Inasemekana watu 44% wenye wa kwa ndoa wakiulizwa je unaweza kurudia tena uoe huyu mtu, watu 44% walisema hawezi kubali kuolewa na huyu mtu ambaye wameoana naye. Maana hiyo ndoa imejaa mabaya. Hiyo ndoa haina utamu. Hiyo ndoa iko na huzuni. Ndio maana tukiwa katika hii hali ya Afrika wanasema tunavumilia kwa ajili ya watoto. Maana unapata watu wengi wanaingia kwa ndoa wajauliza Mungu, alafu baadaye wanakuwa na majuto. Mwanaume anakuletea shida, mke anakuletea shida, maana hukuuliza Mungu. Anza na Mungu, uliza Mungu, nifundishe, nionyeshe ule mtu ambaye ni ile umbavu wangu. Wakati ambapo unauliza Mungu, hautakuwa na majuto. Wakati ambapo unatafuta uso wa Bwana, ujue hautakuwa na majuto. Lakini wakati ambapo unafanya kulingana na akili yako, utakuwa na majuto. Kuna kitu ambacho pia kinachangia majuto.
Hii nasema ni taaluma. Taaluma, ile kazi ambaye unafanya, inaweza kuchangia majuto. Fanya ile kitu ambacho roho yako inapenda. Unajua watu wengi sana, unapata mtu, ameenda pale, ni polisi lakini moyo wake iko pale. Kwa hivyo mtu anaishi kwa majuto, mbona nilienda hapa? Ndio unapata mtu pale, ni polisi lakini anatumia hii risasi badala kupiga majambazi, anajipiga. Unapata mwalimu, anajiua pale darasani, maana haiko kwa moyo wake. Kwa hivyo ni vyema sana ufanye kitu ambacho kiko kwa moyo wako. Hii maisha ni yako. Ukifanya vitu ambavyo aziko katika na moyo wako, ujue itachangia majuto. Na hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya majuto. Maisha ya majuto inapunguza maisha ya mtu. Ukiishi maisha ya majuto, ujue utakuwa mtu ambaye ako na ile tunaita msongo wa mawazo. Tunajua kwamba msongo wa mawazo imechangia sana vifo vya watu wengi. Watu wengi siku hizi wanajitia kitanzi sana, maana wako na msongo wa mawazo. Ningependa sana ujiulize, zile vitu ambavyo unafanya wakati huu, zitachangia majuto ama zitachangia furaha? Tunajua nabii ambaye anaitwa Samueli. Samueli ni nabii ambaye alifanya mambo mazuri. Wakati wake wa uzeeni ilifika, amesimama na ujasiri, amejawa na furaha, maana alitenda mambo mazuri. Lakini tunaangalia Yakobo. Yakobo amefika mzee, anaanza kulalamika. Miaka yangu imekuwa miaka maovu. Nimefanya vitu vibaya. Nimekuwa muongo. Sijaishi maisha kama za baba zangu. Watu wengi sana, tukifika umri ya uzeeni, tutakuwa na majuto, maana tunatenda mambo mabaya. Tunafanya vitu vibaya. Tunafanya vitu kulingana na mawazo yetu. Hatufanyi kulingana Mungu. Lazima ujiulize, hii maisha yangu nikijitazama tu, nijipige darubini, maisha yangu iko namna gani? Maisha yangu imejaa majuto ama maisha yangu imejaa furaha? Mungu akitazama anasema, karibu sana mtumishi wangu ambaye ni mzuri, mtumishi mwaminifu. Ama ukifika wakati wa Mungu utakuwa na majuto kama ule tajiri na Lazarus. Alijuta sana. Akasema, laiti ningejua ningeishi vizuri. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha mengine mpaka laiti wangejua, wangerekebisha kitu fulani. Ni vyema sana ujiulize, unafanya namna gani? Lazima ujipige darubini. Ufanye mambo mazuri ndio usikue na majuto. Lakini ukifanya mahovu, jua majuto ni lazima. Ukitenda maovu katika hii maisha, utaishi maisha ya majuto. Ukitendea mtu mabaya, ujue itakuwa majuto baadaye. Utakuwa dhamira yako itaumia. Umefanya mtu amevutwa kazi. Umefanya mtu pengine hata ndoa imesambaratika. Umeenda pale, umeharibu ndoa. Umeharibu msichana fulani. Umeharibu mwanaume fulani. Umetumia dawa kuharibu mtu. Baadaye unakuwa na majuto. Mimi najua vijana ambaye hivi sasa wayuko, waliambiwa wachane na pombe, wakajifanya hao ndio kusema, mitaani hao ndio kusema, hao ndio wanajua kutumia, lakini hivi sasa hawayuko. Familia zao zimejaa na majuto. Ndio maana ningependa nikuambie, kuja kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna majuto. Kwa Yesu hakuna majuto. Kwa Yesu kuko suluhu. Kwa Yesu iko furaha. Kwa Yesu ataongoza hatua zako. Na Mungu akiongoza hatua zako, hakuna siku utapoteza. Hakuna siku utaishi maisha ya majuto. Maana Mungu atakuwa na kupigania. Kuna watu wengi sana wanajuta kwa ajili ya uongozi ambayo wanachagua. Hivi sasa unapata watu wanaenda pale wanachagua mtu kwa ajili ya vitu viwili. Mtu ambaye ni famous, mtu ambaye anajulikana. Ya pili, mtu ambaye ako na pesa, ule mtu ambaye anawapea pesa. Alafu unapata viongozi hao wengi ambao wanakuwa money bag. Wale ambao wananunua kura kupitia alia anakupea pesa, anakuja pale. Wale watu ambao wanapeaga watu pesa sana, mara nyingi sana kwa kazi ya wafanyi. Maana ule mtu anajua niliwanunua, nilitumia pesa yangu
kupata ikiti. Nilitumia fedha zangu kupata hii wadhifa. Kwa hivyo siwezi kufanyia wale watu kazi, lazima nirudishe pesa yangu. Sasa unapata watu wengi sana wapigaji kura wengi sana uishi maisha ya majuto kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao waliwapea pesa. Kwa hivyo wakati ambapo viongozi wanachaguliwa, ni vyema unaenda pale magotini. Unaambia Bwana, wewe ndio unajua nyoyo za watu. Wakati ule walikuwa wanachagua yule ambaye atachukua mahala pa Judas Iscariot, walienda wakaomba. Wakati Yesu alichagua mitume, alienda akaomba. Lakini unapata siku hizi Wakristo wanachagua viongozi na tumbo. Makanisa zinachagua viongozi na tumbo. Watu waulizi Bwana, kiongozi mgani unataka atuongoze katika hii muhula? Ndio maana watu wengi wako na majuto. Unachagua kiongozi hajawasaidia kitu miaka tano yote, hajawasaidia lolote. Maana amkumuuliza Bwana. Sasa wakati ni wakati huu ya kumuuliza Bwana. Mungu, ongoza maisha yetu. Na Mungu bila shaka ataweza kuongoza maisha yetu. Ningependa tuende kwa maombi. Tuambie Mungu aongoze hatua zetu. Jinsi aliongoza hatua ya Daudi, na Daudi akapata ushindi katika kila nyanja. Lazima tuende kwa Mungu, tumuambie Bwana tumekosa, tusamee makosa kwa kufanya vitu kulingana na mapenzi yetu bila kuhusisha mausia yako. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Bwana, zidi kubariki maisha yetu, zidi kutuimarisha Bwana. Bariki kazi ya mikono yetu Bwana, tuelekeze kulingana mapenzi yako. Tunaomba hekima mfalme wa ajabu, ututawale, utuongoze. Pigana vita vyetu, maana vita vyote Bwana ni vyako mfalme wa ajabu. Tunaomba amani mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana ututangulie, utuongoze kulingana mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kuungana pamoja nasi. Ni vyema sana unitumie ujumbe au nipigie simu, nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Vile vile pia unaweza kututembelea ujue tuko wapi. Tuko pale katika soko ambayo inaitwa Mukuru ya Reli. Mukuru Reli Market, pale kando ya shirika ya reli hapo Donom. Nyuma ya tu ya ile kampuni ya kusiaga mahindi pale, ya kuweka mahindi samahani. Utaingia pale katika chumba, nambari ikiwa ni namba 245. Itakuwa vyema sana ukitutembelea. Barikiwa sana, unaitwa Nyango Eric. Tuonane wakati mwingine. Barikiwa.